Oligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 17, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema kiharusi mtihani mgumu Muhimbili. Hiyo habari ukurasa wa pili inasema kiharusi mtihani mgumu Muhimbili. Dr. Janabi asema theluthi tunawaona wamepooza, asilimia 60 waliolazwa Mloganzila ni wao tumemwanzishia kitengo. Wanasema huyo ni Dr. Janabi asema theluthi tunawaona wamepooza, asilimia 60 waliolazwa Mloganzila ni wao, lakini tumewaanzishia kile kitengo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ni habari inayosema kiharusi mtihani mgumu Muhimbili. Lakini bado kuna habari inayosema Biteko serikali imetoa ruzuku mitungi laki 4. Huyo ni Biteko asema serikali imetoa ruzuku mitungi laki 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini 15,000 waitwa usaili walimu nafasi 11,000. Watu 15,000 waitwa usaili, lakini walimu ni nafasi 11,000. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wakili aomba afande asomewe shtaka hospitalini. Huyo ni wakili aomba afande asomewe shtaka hospitalini. Lakini bado kuna habari inayosema mahakama Kenya yakataa kuingilia mchakato wa bunge kumtoa Gachagua. Mahakama Kenya yakataa kuingilia mchakato wa kumtoa Gachagua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye habari kwa kipaumbele, inaanza na habari inayosema wanawake fursa kibao nishati safi ya kupikia. Wanawake fursa kibao nishati safi ya kupikia. Lakini maofisa 4 oya kizimbani kwa tuhuma za mauaji. Maofisa 4 oya kizimbani kwa tuhuma za mauaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kuu kwenye gazeti la Mwananchi, bado giza kesi CCM kuwatumia watoto. Bado giza kesi CCM kuwatumia watoto. Lakini Profesa Sedokieka mtatani afikishwa baraza la maadili. Profesa Sedokieka matatani afikishwa baraza la maadili. Lakini wabunge wa IPU wamjaribu Tulia aweka msimamo. Wabunge wa IPU wamjaribu Tulia aweka msimamo. Lakini huko Kenya Gachagua akwa kisiki tena kortini. Seneti Kenya kumngoa leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema vijana tuajiri kupitia ufugaji wa kuku. Huyo ni Biteko. Vijana tujiajiri kupitia ufugaji wa kuku. Lakini bilioni 14 kupeleka umeme vitongoji 120 Kigoma. Bilioni 14 kupeleka umeme vitongoji 120 Kigoma. Lakini mwili wa Meja Jenerali mstaafu mbunge kuzikwa leo. Mwili wa Meja Jenerali mstaafu mbunge kuzikwa leo. Lakini Samia ashusha neema Mwanza. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ashusha neema Mwanza, zaidi ya bilioni 24 kujenga barabara. Mchengerwa atoa maelekezo asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini RC Kagera aiomba wizara ujenzi masoko zao la ndizi mipakani. RC Kagera aiomba wizara ujenzi wa masoko zao la ndizi mipakani. Lakini minada madini vito sasa kufanyika ndani na nje ya nchi. Minada madini vito sasa kufanyika ndani na nje ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenye kurasa za mbele linaandika Kassim Majaliwa amwakilisha Rais Samia msiba wa baba wa katibu mkuu kiongozi. Majaliwa amwakilisha Rais Samia msiba wa baba wa katibu mkuu kiongozi. Lakini REA yaanza kusambaza umeme vitongoji 75 Rukwa. Mchengero atoa maagizo usimamizi wa miradi ya maendeleo. Huyu ni Mchengero atoa maagizo usimamizi wa miradi ya maendeleo
lakini awataka wenye viti CCM Mwanza wanapokwenda kusimamia utekelezaji wa ilani kuhakikisha wanakagua wanapohisi kuna changamoto watoe taarifa. Lakini abainisha miradi ya ujenzi wa masoko la samaki Mkuyuni na soko Kirumba pamoja na barabara zake itagharimu shilingi bilioni 22.7. Na hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 3, minada ya madini ya vito kufanyika ndani na nje ya nchi. Serikali yatoa wito vyombo vya habari kuhamasisha wananchi kujiandikisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ni serikali yatoa wito kwa vyombo vya habari kuhamasisha wananchi kujiandikisha. Lakini mwenge wa uhuru ni tuno ishara ya utaifa Tanzania kwa taifa letu. Waziri Kikwete yatoa neno huko badini, ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Majira na lenye asubuhi ya leo na habari kubwa inaanza habari inayosema Rais Samia atoa bilioni 14 za umeme vitongoji 120 Kigoma. Rais Samia atoa bilioni 14 za umeme vitongoji 120 Kigoma. Lakini TRA yaje kivingine kukusanya mapato. TRA yaje kivingine ukusanyaji wa mapato. Lakini serikali yaweka mkazo ukuzaji tasnia ya kuku. Serikali yaweka mkazo ukuzaji tasnia ya kuku. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini serikali yataka ushirikiano kwa wafanyabiashara Tanzania na Irani. Mume aua mtaraka wake na chupu ajiue. Mume aua mtaraka wake lakini na yeye chupu ajiue. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, kwenye habari kurasa mbele, Mchengerwa aeleza dhamira ya serikali katika miundombinu. Lakini mkakati wa TPA kupunguza muda wa kupakua mafuta bandarani. Mkakati wa TPA kupunguza muda wa kupakua mafuta bandarini. Lakini ni bilioni 688.6 kujenga matanki 15 ya kuhifadhia tani 378 za mafuta. Lakini Tanzania ina kuku milioni 103.1 wafugwa kisasa na kienyeji. Idadi ya maendeleo uchumi wa bluu kuanzishwa nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Zanzibar Leo lina nini kurasa za mbele? Kuna habari kubwa inayosema tuendelee kuimarisha makazi. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tuendelee kuimarisha makazi, na habari picha ikionyesha kikao cha Dr. Mwinyi akihutubia. Hiyo ni habari na kurasa za mbele kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Hemedi ataka usimamizi wa mzuri wa mitambo kuzalisha hewa tiba Lumumba. Lakini Sokolo awaomba wanahabari kuhamasisha uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Machinga na lenyewe kurasa za mbele linaandika Mchengerwa, dhamira Rais Samia ni kuimarisha miundombinu. Huyo ni Mchengerwa asema dhamira Rais Samia ni kuimarisha miundombinu. Lakini asema jiji la Mwanza kufumuliwa kila eneo na kulifanya lenye hadhi nchini. Lakini asema ametoa bilioni 24 ujenzi wa barabara za lami katika jiji hilo na kupongeza mawakala wa barabara mijini na vijijini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Mchengerwa asema dhamira Rais Samia ni kuimarisha miundombinu. Lakini TPA yajenga matanki ya kuhifadhia mafuta tani 378,078. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Waziri Kikwete mwenge wa uhuru ni tunu na ishara ya utaifa wetu. Lakini Dr. Tulia awapasha wanamzodoa kukutana na Putin. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Tunaanza na habari inayosema Minziro atua Pamba Jiji. Huyu ni kocha Minziro atua Pamba Jiji. Lakini Musonda aja na nguvu mpya dabi ya Kariakoo. Lakini Stars Beach soka yaelekea Misri. Fountain Gate yaanza kuwatambia KMC. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini kule Zanzibar Leo, mechi ya Singida Big Stars na Yanga kupigwa Zanzibar. Mechi ya Singida Big Stars na Yanga kupigwa Zanzibar. Taifa Stars na hesabu za kufuzu AFCON. Lakini Mwembe Makumbi ya panda kileleni ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini mashabiki Yanga wataka ushindi
Hiyo ni habari kurasa 22 wa gazeti lako la Zanzibar Leo, kurasa za michezo. Lakini kwenye Taifa Tanzania, Manara, tunahitaji mjadala wa kitaifa kubaini matatizo ya Stars. Huyo ni Haji Manara asema tunahitaji mjadala wa kitaifa kubaini matatizo ya Stars. Lakini Pamba Jiji yatimua benchi la ufundi, kocha wa Mtibwa atajwa. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Majira, na lenyewe kwenye michezo linaandika Mwinjuma awatuliza wa Tanzania mechi dhidi ya Kongo. Amwomba radhi Rais Samia, asema nafasi bado ipo. Lakini Simba kampuni ya KNAF mambo safi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari ni Simba yajivunia ubora wa kikosi cha debi ya Kariakoo. Lakini kimataifa, Man City kudai ada ya uhamisho wa Haaland. Lakini Chelsea haitaki ofa kwa Nkuku. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Tanzania Leo, AFCON 2025 nusu kwa nusu Stars. Simba yapania ufalme mpya kwa Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sporti Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo ni Kamara ashtuka, ajifungia na mabeki, Simba awapa mbino, amtaja Maxi. Lakini bado kuna habari inasema Dube atuma salamu Simba, Marekani kuinoa Kagera Sugar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Hapo ni kuelekea Kariakoo Derby tarehe 19, ni tambo na shangwe kwa Simba na Yanga. Lakini kimataifa, kiungo Liverpool amtumia message slot. Kiungo Liverpool amtumia message slot. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.